Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ewana, ile mechi ambayo ilikuwa inasubiliwa kwa hamu imefika, na leo majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Tanzania, lakini majira saa 2 kamili kwa saa za Morocco, klabu ya RS Belkan wataweza kwa karibisha mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya Simba, katika mchezo huu wa kombe la shirikisho. Na klabu ya Simba ileza kuwasili huko mapema kabisa na kujiandaa na mchezo huu ambao unapigwa leo, na leo siku imefika na sisi tunakuletea kikosi ambacho kitaanza leo. Na klabu ya Simba jana waleza kufanya maandalizi yao ya mwisho majira ya usiku kabisa ili kuendana na mchezo huu leo ambao utapigwa majira hayo ya usiku, na wamefanya mazoezi yao mwisho kama ulivyokuwa utaratibu wa CAF, na mazoezi yao yamekuwa bora, na unaona jinsi gani ambavyo morali ya wachezaji wa klabu ya Simba na wanachohitaji wao ni ushindi, na inawezekana kwa jinsi ambavyo klabu ya Simba ameweza kujipanga na mazoezi ambayo wameweza kuyafanya. Na katika mchezo huu tunaweza kusema kuwa klabu ya Simba wameweza kupewa nafasi kubwa, lakini pia wao wanachohitaji ni kuweza kuwaaminisha watu kuwa hii ni timu kubwa kama ilivyokuwa, na kwa jinsi ambavyo wanacheza na heshima kubwa ambayo wameweza kuingia nayo katika mchezo huu wa leo ambao unasubiliwa kwa hamu. Na hichi ndio kikosi cha klabu ya Simba Sports Club ambacho kitaanza leo katika mchezo huu muhimu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na ongoza kundi hili. Na tunaona kuwa katika upande wa golikipa ni Aish Manula ambaye amekuwa na muendelezo bora kabisa, na unaona jinsi gani ambavyo anajituma akiwa golini na kuweza kuondoa michomo ya hatari, na mchezo huu ataanza. Lakini safu ya ulinzi ya klabu ya Simba Sports Club ambayo imeweza kuwa ni safu bora lakini pia yenye mabeki wazoefu, lakini katika mchezo huu tutaweza kumuona Shomal Kapombe lakini pia na Muhammad Hussein, lakini mabeki wa kati ni Josh Onyango na Enoki Inonga ambaye amekuwa na muendelezo bora kabisa, lakini pia kuna Kenneth Juma ambaye yuko bora, lakini pia kuna Pascal Seji Wawa, lakini pia Israel Patrick Mwenda. Unaona jinsi gani ambavyo safu ya ulinzi ya klabu ya Simba ilivyokuwa na watu muhimu kabisa, na kila mchezaji anautaka mchezo huu. Lakini leo katika mchezo wa leo tunaona kuwa klabu ya Simba wanapenda kutumia viungo wa kabaji, na yupo Sadio Kanuti, na wameweza kumkosa kiungo wao Jonas Mkude, lakini pia na Mzamiru Yasin, na huenda katika mchezo huu wa leo tukaweza kumuona Tadeo Luangwa, na ameweza kuweka wazi kuwa yuko tayari na mchezo huu na ameshapona majeraha yake kwa 100%, na huenda katika mchezo huu tutaweza kuona Sadio Kanuti pamoja na Tadeo Luangwa kuweza kuonesha jinsi gani ambavyo wamekuwa na ubora na wameweza kufanya mazoezi wote pamoja. Lakini katika viungo wa shambuliaji Peter Banda na Pape Osman Sako, lakini pia ataweza kusimama na Bernard Monson, na ataweza kuanza katika mchezo huu wa leo, au huenda akaanza Mhilo ambaye ataweza kuwapa pressure wapinzani ambao ni RS Belkan. Lakini mbele kabisa atasimama Medi Kagele ambaye amekuwa na muendelezo bora kabisa, na mchezo huu anauhitaji, na klabu ya Simba wanachohitaji wao ni ushindi. Na hichi ndio kikosi cha Simba, na unaona jinsi gani ambavyo kilivyokuwa bora, na kila mchezaji anachohitaji yeye ni kuweza kuipambania jezi ya klabu ya Simba Sports Club, na dua zote ambazo wameweza kuombewa na naamini wataweza kufanikisha misheni hii ambayo wameweza kuipanga na malengo yao katika mchezo huu wa leo wa RS Belkan. Simba inaweza, na katika mchezo huu inaweza kuonesha jinsi gani ambavyo iko bora zaidi, kama alivyosema kocha kuwa Simba ina ni timu bora na ina makocha bora, ndo wanachohitaji kuonesha leo katika mchezo wa leo RS Belkan dhidi ya Simba majira ya saa 4 usiku kwa saa za Tanzania. Ya bwana, endelea kufuatilia.